Karibu tena mtazamaji wangu wa hichi kituo cha Tanzania News TV. Hizi ndizo habari za hivi punde. Makamu wa rais ambaye aliweza kushinikizwa kujiondoa madarakani, Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amefukuzwa wanachama wa chama cha CCM. Na kufukuzwa wanachama wa chama cha CCM kunakuja saa chache baada ya barua kutolewa na serikali ya Samia kwamba ameweza kujiuzuru. Kumbuka kwamba mtazamaji wangu, Nchimbi ameweza kufukuzwa wanachama baada ya kamati kuu ya halmashauri ya CCM ikiongozwa naye Samia Suluhu Hassan kupatana Dar es Salaam siku ya Jumatano tarehe 26 mwaka 2026 Agosti, mahala ambapo waliweza kujadili kwa kina na kisha wakaamua kusema kwamba Nchimbi afukuzwe wanachama. Hebu tuweze kusikiliza kila ambacho katibu mkuu wa CCM Dr. Asha Rose Migiro ameweza kukitangaza. Kidogo tu niweze kukutafutia hiyo sauti yake Migiro tuweze kusikiliza anasema lipi. Moja kwa moja tuweze kumpata Migiro anasema lipi. Ilithibitika kwamba katiba ya Chama cha Mapinduzi pamoja na kanuni zake zilikiukwa. Kufuatia hayo, kwa kauli moja, halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ilipitisha uamuzi kwamba kutokana na mienendo iliyokiuka kanuni zetu zinazohusu nidhamu na maadili, ndugu Nchimbi afukuzwe uwanachama kwa mujibu wa kanuni zetu. Kwa hiyo tunapenda kuwafahamisha wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa ujumla kwamba Chama cha Mapinduzi kimefikia uamuzi huo. Kwa hivyo kuanzia hivi sasa ndugu Nchimbi amefukuzwa wanachama na sio mwanachama tena wa Chama cha Mapinduzi. Pokeeni taarifa hiyo. Mtazamaji wangu, taarifa hiyo imeweza kusomwa naye katibu mkuu wa CCM Dr. Asha Rose Migiro ambaye ameweza kutangaza usiku wa leo kwamba Nchimbi ameweza kufurushwa kutoka kwa chama cha CCM baada ya kulazimishwa kujiuzulu, kwa sababu mimi na wewe tunajua kwa wazi kwamba alilazimishwa ili kuweza kujiuzulu. Lakini unahisi ni kwa nini licha ya Nchimbi kwenye barua ambayo iliweza kupeperushwa mitandaoni, hasa mtandao wake wa Instagram ambao umekuwa dormant kwa lugha ya Kimombo kwa muda mrefu tangia 2023, na ile barua iliweza kusema kwamba eti ameweza kustaafu siasa, atakuwa raia mwema, ila hakuweza kuandika kwamba ameweza kukihama chama. Ni kwa nini CCM baada ya kuweza kuandaa kikao kuu cha halmashauri waliamua kumfukuza wanachama ndugu makamu wa rais Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi? Kumaanisha Nchimbi zile huduma zote ambazo alikuwa anafanyia CCM sasa hivi yeye sio mwanachama tena wa CCM. Tafadhali piga subscription. Number 1, kipenda nambari 1, kulikuwepo na semi ambazo niliweza kuambiwa kwamba Nchimbi aliitwa kwenye kikao cha nidhamu. Aliitwa kwenye kikao cha nidhamu akakataa kuenda. Alikataa kuenda kabisa. Walikuwa wamemuita aende kujieleza ni kwa nini
ametofautiana na bosi wake Samia. Lakini Nchimbi akasema kwamba siwezi nikawa makamu wa rais alafu niitwe kwenye kamati ya nidhamu kisha niende, siwezi. Sasa hii kamati ya nidhamu pamoja na halmashauri kuu ya CCM wameona kwamba Nchimbi aliweza kuwadharau, hivyo basi wameamua kumfukuza kwa sababu alikataa kufika kwenye kamati ya nidhamu. Unajua CCM wanafikiri kwamba wao ndio Mungu peke yake ambaye anapeana uhai kupumua. Ndugu wa Zanzibari, mnaona jinsi ambavyo Samia wenu anafanyia Watanganyika. Namba 2 ni kutokana na kwamba Nchimbi aliwaambia wanaharakati na Watanzania kwamba tupigane tupate katiba mpya. Na kama kuna kitu ambacho Samia anachukia, mtazamaji wangu, ni Watanzania kutaka katiba mpya. Hii katiba mpya inasumbua viongozi kwa sababu kuna wale ambao wanataka waendelee kusalia madarakani. Kuna wale ambao wanataka, kama mfano wakina Samia, wanataka kuendelea kunyanyasa wananchi, ila hawataki kabisa kuendelea kuongoza kwenye maadili. Wanataka kuongoza kiudikteta. Sasa mnakumbuka wakati ule Nchimbi aliweza kupatana wanaharakati, alieleza kwamba kama kuna kitu ambacho angewashauri wa Tanzania cha mwisho ni kuwaambia kwamba wapambane wapate katiba mpya. Ninakumbuka kwenye kikao ambacho kiliweza kuandaliwa Zanzibari cha CCM, Makonda Paul aliuliza mbona Nchimbi anasukuma Watanzania waweze kupata kitu ambacho kinaitwa katiba mpya ili iweje? Hapo ndipo utajua kwamba, mtazamaji wangu, hawa viongozi ambao wako madarakani hawana haja ya kutuletea katiba mpya. Namba 3, na hili ni la muhimu, ninafikiri kwamba wameweza kumfukuza wanachama kwa sababu Paul Makonda alimtuhumu. Najua kwa lugha ya Kimombo wanasema kwamba Paul Makonda accused, alimtuhumu Balozi Emmanuel Nchimbi kwamba alikuwa anashirikiana na wanaharakati ambao wako na ushahidi wa kupeleka Samia na serikali ya CCM kwenye mahakama ya kitaifa ICC. Unajua mimi niko na kila kitu ambacho kiliweza kujadiliwa kwenye kile kikao cha CCM ambacho kiliweza kuandaliwa Zanzibari mwanzoni wa mwezi huu wa 8. Makonda alisema kwamba eti Nchimbi anatamani kufanya kazi na akina Maria Sarungi ambao wako na ushahidi wa kupeleka Samia na utawala wake wa CCM kwenye mahakama ya kitaifa. Na Makonda akasema kwamba watu kama hao ambao wako na ushahidi dhidi ya rais hawapaswi kabisa kushirikishwa kwenye kazi. Hiyo ndio maana ambayo imeweza kumfanya Samia na viongozi wa halmashauri ya CCM wamemfukuza Nchimbi wanachama kabisa. Kwa hivyo Nchimbi, kama sio kusema kwamba ameweza kustaafu siasa, atakuwa raia mwema, alikuwa na uhuru wa kuingia chama kama vile cha Chadema, lakini sasa alikwisha sema kwamba ataenda kustaafu. Sasa hatujui iwapo sasa namna ambavyo wameweza kumfukuza mpaka wanachama watampea kiinua mgongo, watampea retirement benefit. Sasa mtazamaji wangu, jambo jingine ambalo limeweza kunichekesha, Nchimbi aliandika, ama inasemekana kwamba aliandika barua ya kujiondoa madarakani au kuresign, kumaanisha angekuwa na nafasi ya kugombea kiti cha urais kupitia kwa tiketi ya chama cha CCM mwaka 2030. Sasa
CCM inapomfukuza Nchimbi kutoka kwa wanachama wa CCM, hiyo ni kumaanisha, mtazamaji wangu, wamekwisha mfungia kabisa asije akagombea kupitia kwa tiketi ya chama cha CCM uraisi mwaka 2030. Kwa hivyo inaonekana kwamba hawa viongozi walikuwa wanataka kumuondoa Nchimbi kupitia kwa njia ya impeachment. Ni kama Nchimbi akawaona mapema, akasema kwamba hapo mbeleni yuko na azma ya kuja kuwa kiongozi, maybe kiongozi mkuu wa taifa. Kwa hivyo wakaonelea ni heri aweze kujiuzuru. Hiyo ni kufikiria tu. Lakini sasa ukiona namna ambavyo wameweza kumfukuza wanachama, hii itakueleza mtazamaji wangu, wameweza kumfurusha Nchimbi kutoka CCM asije akagombea kiti cha urais mwaka 2030 kupitia kwa chama cha CCM. Kumaanisha kutoka kwa ile orodha ya wale ambao watagombea kiti cha urais kutoka CCM mwaka 2030, Nchimbi hayupo kwenye hiyo hesabu. Sasa kama wameanza kufukuza Nchimbi wanachama, itabidi Nchimbi mahala ambapo yupo awe makini. Hii serikali inaweza ikamjengea mazingira, wamkamate, wamweke tuhuma kwamba aliweza kuchochea ghasia za mwaka uliopita. Wanaweza hata wakamkamata. Endelea kufuatilia. Ninaona makamu wa rais mpya ameweza kupendekezwa, nitakueleza ni nani. Endelea kusubscribe, fuatilia kanda ijayo.